Nipe sababu ama ule msukumo wa kuandika hii Pepe. Okay, msukumo ulikuja tu katika tena habari ya misiba mdogo wetu John Walker kipindi amefariki. Yes, kipindi amefariki tuko Muhimbili pale. Yeah. Maeneo ya mortuary tunasubiri mwili tu pekee kanisani kwa ajili ya kupata dua na mambo mengine. Yes. Tukajikuta wasanii tuliokuwepo pale karibia wote ni old school tu. Yeah, new school hakuna. Yeah, yeah. Wasanii wa zamani karibia wengi. Yeah. Na Sugu naye alikuwepo pale. Alikuwa kafika muda mrefu tuko naye. Okay. Asa Sugu akawa analalamika anasema, "Hey, sasa inakuaje maniga inakuaje au madogo?" Kwa hiyo na wenyewe tuwazimia umeme kwenye misiba yao, sio? Mwana wakina Ichibaba alikuwepo pale, watu wote na complain. Yeah, yeah. Yes. Na nukuu hawa watu kwa majina kwa sababu ikitu iliwauma wengi. Iliwauma, yeah, sure. Tukaja tukaona kuna utofauti fulani kwenye msiba wa Godzilla kwa sababu unahisi ni msiba ambao ulikuwa na sport sana umeongelewa na una kamera nyingi. Course, kwa hiyo watu wakawa na wengine wanafanya kama fashion show, unajua? Yeah, misiba inageuka sasa inakuwa kama ndio sehemu ya kutrend pia. Okay. Mtu anakuwa ameshanunua tayari vyombo vyake vya habari 7-10, natoa mfano. Hivyo ndivyo vitu vya kawaida. Yes. Yeah, kwa ajili ya promotion zake ambavyo vinakuwa ni yes, yani show business. Inamaanisha kwamba hata kwenye misiba watu wanafanya vitu ambavyo si vya msingi. Sio kabisa vya msingi. Alright. Na wala havihitajiki. Yeah, yeah. Umenielewa? Yeah. Lakini mwisho wa siku nikakaa nikaangalia matabaka, mara watu anakufa leo kesho anafufuka. Sio, unanielewa? Sasa mimi nikasema huu muziki unapoelekea, mbona kiki zinakuwa tembo muziki sungura? Kushangilia bwana Jamili. Okay. Na nimekuelewa. Nikasema sasa nifanye sasa majibishano. Vinavyokuchukiza. Sana. Na nilikuwa nimeandika karibia verse 3 mimi niliandika. Yeah. Lakini kuna okay. Kuna yes. Kuna point moja hapa pengine tungejaribu kuiangalia. Naam. Kwenye line kulikuwa kuna sema stamina kuna sema nakwambia wewe ni analog si ni digital. Yeah. Sio digitali. Mambo ya digitali siwezi. Mambo ya digitali huyawezi. Do you think yeah, kwa mfano haya mambo ya mtu kujizushia kufa the next day ikatokea kafufuka, yeah, ikawaathiri watu na nini? Naam, naam. Wanaamini kuwa yanaongeza naam, watu, yanaongeza mashabiki. Na kweli huyo mtu ambaye anafanya hivyo the next day anapata interview nyingi, wengine wanasema ana trend. Yeah. Okay, mimi naweza nikakataa kutokana na misimamo yangu, lakini wengine wakamfuata. Yeah, ni sawa. Na ni kweli huyo mtu anapanda value. Ni sawa. Yani, value yake inapanda, anapata interview na nini? Yeah. Huoni kama soko ndo limewazidi vijana wakafikia hatua hii, na kwamba kwa sababu enzenu ilikuwa kipaji ndo kilikuwa kinamata zaidi. Mm. Kwamba wanasema ni mabadiliko ya muda, sijui unasemaje? Ni sawa, hata nye media me switch from analog to digital. Yes. Ni jambo la kawaida. Mm. Na pia usiyekubali mabadiliko unachelewa. Lakini kuna namna, ndio maana kuna vyombo kama Basata, kuna Kosota. Yeah. Kuna namna ya kuweza kufikia hiyo. Unaweza kutengeneza hizo wanaita nini, stances au yes, kiki. Unaweza kutengeneza kiki hizo, lakini ukatengeneza kwa namna yake fulani. Yeah. Umeelewa? Yeah. Sio kesho inakuwa make. Uwezi kujua mtu alivyosema kwamba amekufa ameathiri wangapi. Labda amepoteza pia, kuna watu wamepoteza watu uhai bila yeye kujua. Of course. Watu wengi waliathirika. Yes, yes. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza kutengeneza hivi vitu. Hata matimtim toka zamani alikuwepo. Yeah. Lakini kuna namna fulani ya kutengeneza hizi mambo. Yeah. Isiwe kwa ukubwa huo kiasi kwamba ambao yani wakustajabisha mpaka inakuwa sio kweli. Okay. Matokeo yake unajua ni nini? Yeah. Watu bana huwa mwisho wa siku kweli mimi naweza nikasogea kwa mziki mzuri wewe ukatoka na hiyo, lakini bado mimi nikawa na heshima yangu kubwa sana kuliko wewe. Alright. Yeah. Okay. Hivi vitu kama hivyo hapo, na sidhani hata kama makampuni nini yanataka vitu kama hivyo hapo. Alright. Wewe hukuwahi kuwa band na media? Kuna sema huyu apigwe huku anapigwa huku. Hujawahi? Yes. Hujawahi kuwa band ukazuiwa kupigwa kwenye kituo chochote? Sijawahi kwa fikra zangu na kusikia, sijawahi. Labda kama kimaono ambao watu wamebana. Okay. Mimi sijui. Lakini mimi imewahi kutokea huko nyuma katika. Yes. Enzi zenu wasanii kufanywa hivyo. Ah, hivyo vitu vipo brother. Kwa sababu kuna baadhi ya DJs kwa watu ambao kwa kesi ambazo ulizisikia wewe. Yes. Nini ilikuwa sababu? Utovu wa nidhamu? Kuna vitu kama hivyo pia. Uvivu au chuki? Yes, kuna vitu kama hivyo. Mm. Na leo Jabii wewe unamiliki wasanii watatu. Unategemea mimi nitapata coverage ya kutosha? Ila mimi similiki msanii. Najua. Nimesema tu. Au media yeah, kabisa kama EFM course, yeah, ina wasanii wake 20. Okay. Umeelewa? Mm. Sasa mwisho wa siku hatuwezi tukapata wengine nafasi. Kwa hiyo ndio maana sana media zenyewe zimewageuza misukule. Kwanza ngoja hivi dogo naimba nini? Mpaka muitwe Basata ndo kiki zenu za mjini. Yeah. Yaani anatoa nyimbo
ambayo haiongei maudhui mazuri ya Kiafrika mpaka anaitwa na vyombo husika ndio kesho bwana fulani kaitwa eti hiyo pia ku trend. Sasa tusifanye hivyo. Alright. Yes. Kwamba watu wanaangalia trending zaidi. Trending. Brother ukifanya mziki mzuri, si mimi nimekaa kimya sana. Yeah. Lakini ngoma yangu ya Ipepee ambayo nimemshikisha Recho na kizunguzungu na stamina kwa ukimya wangu ni mapokeo makubwa sana of course, na imenipa nguvu mimi ya kupiga ile back to back kama anavyotaka. Yeah, lakini back to back ambazo zenye ladha nzuri sio babo gam. Yeah, yeah. Ngoma ni nzuri kusema kweli misosi hongera sana. Nishakupongeza. Asante sana. Yeah, sana lakini sana. Leo niiseme hapa hewani pia. Asante ngoma sana. Ni nzuri sana. Ni haina shaka kabisa. Yes, yes. Content ilikuwa poa kabisa. Pia. Kabisa, yeah. All right. So hii inamaanisha kuwa sasa hivi tutapata kazi zaidi sio? Yaani hapa zitakufikia kwa kutosha. All right. Yes, yes, yes. Sawa bwana. Yes. Leo natamani tuendelee kuongea lakini kwa muda kasha katika. Yeah, sana sana. Labda kwa kutufungia tu kwa leo. Naam. Ninafikiri kuwa albumu yako ile na hii track hii. Naam, naam. Kuna uklasiki, uklasiki. Hebu ngoja niongee na Bonnie Love this weekend. Nitazungumza naye Bonnie alafu ataniambia. Yeah. Bana yeah. Ikithibitika tu ni classic au unakuja kwa the classic tunayajenga pia. Sawa sawa. Alright, sawa. Cha una na kumalizia labda wakati. Labda mimi nachoma mashabiki wangu kwa sababu mtaji wangu mimi ni mashabiki tunakimbia zaidi ya miaka kadhaa sasa tunakimbia hata 20 kwenye sanaa. Bado anaendelea kutusupport. Ninachoomba bwana misosi yuko kidigito zaidi. Okay. Platform zote za digital platform nipo. Wakiingia Instagram wakiandika bwana misosi underscore tz waje pale. Alright. Wani follow tupige story na YouTube account yangu ina content kibao wakifungua pale wakiandika tu bwana misosi na picha yangu hiyo ni official YouTube account wa subscribe wa like wa comment huo ndio upendo kwa msanii. Alright, sawa. Yes, yes. E bwana mimi naomba leo nimpe K mpya kidogo. Zamani alikuwa anatoa bwana misosi. Alikuwa mdogo mdogo hivi yani yeah. Bwana misosi yani yeah. Mdogo mdogo lakini mimi namuongezea hapa squeeze. Squeeze kwa sababu jamaa ameshakuwa dingi au sio bwana lakini mambo yapo alafu mazoezi yapo squeeze namuita Bigi misosi. Kwa hiyo mimi sikizi nitakuwa nasema bwana misosi aka Bigi misosi. Kipe 7 mpaka kiasi akionekane. Asante sana misosi bwana. Basi kwa sasa hivi.